Na hiyo ndio kitu hadi inatumwa vijana jo wanaiba. Vijana wanakufa kwa dogo. Kasa hiyo vijana wa dandora wengi wanakufa kisnatch mwa simu. Na kijana amekalia bike. Nenda amesnatch simu. Sikuna wenye tumezika juzi tu anaitwa Muhsin. Sasa sisi tunapenda sana kuishi huko. Ni maisha mengine ya udu. Alafu ni maisha mengine. Vijana wanakalia dimanga. Na ukitoa deni kwa Citizen TV. Niliguzia Ruto, nikaguzia Gashagwa. Na nikaguzia Sakaja, nikamwambia yeye kuna mavijana wako chini ya dimanga. Jodi ukienda City Mochari, utapata mwili mingi sana. Ni za vijana na ni vijana wapi? Dandora Phase 3, Kayole, Kibera. Unaona? Na nijua nini, hakuna kazi, serikali itupatii kazi. Hadi saa hii sisi tuko kwa dimanga. Unaona? Dimanga ni nini? Kukalia mawe, ni msee. Hadi umekalia mawe, hadi jinx imechapa, umenunua plane thao. Umekalia ile dimanga juu hakuna kazi. Unapata hadi jinx imechapa, una rent, una ni. Sasa unapata hapo ndio unafikiria kuiba. Sasa hizi una survive aje? Ni saa hii. Sema tu ni God. Una job. Job sina. Job enye likuwa na likuwa limeandikwa kuzungusha viatu. Na zitoa dando adika west. Na juyo kazi likuwa ni hard. Na tena likuwa na nyanyaso, likuwa na lipo so mbili. Asa jo, kutoka dando adika west jo na mugu. Nazungusha hizo viatu na lipo jili. Ami kabidi mefika mahali nkaribika. Saidi nafanya kazi ya kungarisha estate, mamitaro. Iyo mnalipo? Iyo. Ansio nyo tumejitolea. Na alafu tumeshika vijana wengine. Grupu nanale vijana wame mwa. Sahi kuna vijana wengi sahi wame mwa kurudisha mavisu. Wengine wame mwa kurudisha masila zenye wako nazo. Wana kama wana tujoin, tuna act. Ukingia YouTube utatupata kwa nini. Kuna channel yetu na jitasila wakana hilo. Na hiyo channel sahi nasaidia mavijana wa mta. Tukona maproject za kuku. Tunalea mataki, tuko na nguruwe, tuko na mbuzi. Dandora, tuko na mamuradi tu zenye zina tushikilia. Sina na kwa hiyo harakati ya kungarisha hizo mamitaro, tunaenda kwa kila kibanda, tunachukua dika ni 30 bob. Ona, za hizo 30 bob, siya tujulipi, tunalipawa mavijana ndio wasifanye nini. So wasiingilie crime. So nwe, sahi? Sahi tuko watu wa sita hivi. Wanyo tumeshikilia saa dandora, vijana wa dandora, nini. Lakini bado si ati tuko na uwezo sana. Ile tu kujaribu. Tunajaribu ndio wale vijana tuonekaa pia wataachana na crime. Dandora kuna kuanga na MP ama MCA. MCA yako Dandora. Shame approach. Huo si hadi nikiwa Citizen silimtangazia mbaya sana. Mm-hmm. Juu kazi yao ni kufurisha tu mavitambi. Kuna machi ya mano wengine bado wa Dandora wanajifanya wao ndio wako na tumbo kubwa. Unaona? Doizi kitoka hadi kwa gava za mavijana azifiki vijana. Unaona? Na hiyo ndio kitu hadi inatumwa vijana jo wanaiba. Vijana wanakufa kwa dogo. Kasa hiyo vijana wa dandora wengi wanakufa kisnatch mwa simu. Na kijana amekalia bike. Nenda amesnatch simu. Sikuna wenye tumezika juzi tu anaitwa Muhsin. Kuna madesi ametolewa mama Lucy juzi. Yaani dandora jo si place poa. Nikupoa, sasa tumechange change. Sasa dandora si vile ilikuwa, vile unajua saa generation hii yetu ndio ilikuwa mbaya sasa kabisa. Sisi ndio ilikuwa mbaya kabisa. Sasa tumeibadilisha Dandora ni better place. Lakini sasa hii kukosa kabisa. Unaweza pita na simu yako vile unataka nini. Lakini saa blanda ni kazi hakuna. Tunataka kazi. Serikali jo tupatie kazi. Ruto jo tuko kwa mawe anafaa tushughulikie. Naona juu sisi tukipata support tutaweza kusupport vijana wengi wenye kwa pale mtaa wamekalia mawe. Sasa wewe kaa jonte unaweza taka kufanya nini kwa life yako? Mimi nadai mtu yote tu mwenye anaweza pata job. Job kagani? Yeyote tu. Mimi hakuna kazi yenye siwezi fanya. Mtu yote mwenye anaweza nitafutia tu kazi. Yote mimi nitafanya.
na ndashukuru sana tu nipata kazi yoyote. Bora tu napata tu ile yangu tu yenyewe naingia kwa nyumba na do. Hapo ndaridhika na dajili pia rent. Kosa hapo ndasikia poa. Juna jua wasi wangu wanaka, huwa nakamdhu kwa mtuka we mwenye ako na issue. Naweza taka uwape namba yako na uwape YouTube channel yako, Facebook na TikTok venye wanaweza kukupata. Oh, namba ya simu ni 07-58-32-75-44. TikTok ni John Ndambuki. Facebook wananita Muhsin. YouTube wanatuita Asila Wakanairo. Asila Wakanairo. Tunarekebisha mavijana. Na hapo tu ndio mnaweza jua story yetu pale tumetoka. Na bado niko na gang nyingine, naweza taka niwakaribishe Dando. Mkamu wane shughuli zenye ziko huko, ma interview ni mingi. So in short mimi nikikuja utanipeleka Ndandora? Kuja, utakuingiza hadi pale wewe mwenyewe uwezi ingia, utaingia. Hadi huko mahali unasikia ga dangerous place. Nitaingia? Huko sina kuingiza na unatoka ukiwa vizuri. Kato liingiza presenter hali, Luluasa na nakuja Thursday. On Thursday anakaa mtu mwingiza huko ndani. Na mtaiona tu ikiwa live. Utamuingiza na tumtoa tu vizuri. So, tukua na we security kusawa? Kabisa, kabisa. Security ni tight. Si ndio mafounda wa Dando. Na Dando saa hii isha reforma, vijana mama kufanya kazi. Lakini do ndio hakuna. Kuna pesa. Wanajitolea, vijana wanajitolea. Unajua, kuna wale tunachapiana nao. Wanatusikia, lakini kuna wale wanaona ile do yenye wanapata pale ni ndogo. Unaona? Sasa inafika mahali msiana enda naiba. Na tukimaliza, unezaje ambia a young man who is there anataka kuingia kwa crime? Naweza ambia jo mtani ngori jo, chorea, ni kumoto mbaya, form ni kureform, kula jasho yako, Mungu amekubariki na mkono, yo haraka, yo haramu jo, ni asuara jo, mie nyaya jo mabrother mtu yota aniona pale, cheza chini, sarenda tu hadi kama umeanza saa iwe sarenda ukijuaje. God akukuleta kwa hii dunia utaseke. God has a purpose in your life. Hivyo tu ndio naweza waambia na God awabless sana. Kureform ndio form.